Jews walipewa score ya D. Me, I'll give them an E. They are good in talking, poor in performing. Wagwan, wagwan, wadaa. Welcome to another episode of Vibes Mtaani with me, Ian G. Kumekuwa na conversation on X, formerly Twitter, wamekuwa kirequest for a cabinet reshuffle. Tumeona Moses Kuria amekuwa kienda on loggerheads with the deputy president. Tunataka kuingia pale mtaani, tujue opinions za waseni gani. Wanakubaliana na hii mambo. Is it too early for President Ruto kukuwa na cabinet reshuffle? Una feel, is it too early ama too late for him to make a cabinet reshuffle? In fact, it's too late. Because someone like Kuria has no qualities of a CS. Hata alichelewa. It's late. Yeah, hii inatakana wale watu wafanye kazi vizuri, wanatakana wakue reshuffled. Mi kwangu nimefurahishwa sana na Kidiki, juu kwa security amejaribu sana. Shida ile iko katika nchi hii yetu ya Kenya, ni kuwa hakuna sheria. Hakuna sheria ambayo inafuatwa. Kama wangekuwa nafuata sheria, maongeo kama hayo inaongelelewa na MCS, hawangekuwa mnaongea hivyo. Ukiangalia hali ya saa hii, hali imekuwa ngumu. So, hata kama wanafanya perform vizuri katika kazi zao, waangalie masula. Masula wanateseka na wanaumia zaidi. Mtu ukiwa umepewa majukumu yako ya kufanya, unatakana waangalie ministry yako vile inaenda. Wewe mtu mtulifu, mambo ya kuroboka-roboka hivi haitakani. Kwa Ruto, kazi anajaribu. Lakini wale wamemusigira, nini wamemusigira, diyo wanamuaibisha. Ama diyo wale wanakosa kufanya kazi. Lakini yeye kwa roho yake, amejitolea kufanyia wa Kenya kazi. Yes, tumekuwa pale downtown, tumeweza kuongea na Wakenya kidogo, umetupatia opinion zao kwani tulikuwa tumeuliza, is it the right time for President Ruto to have a cabinet reshuffle, mazee? Imekuwa fiti, imekuwa Vibes Mtaani, tupatane on the next challenge.